Hoya, niaje mure wangu. Leo tunataka turembeshe keja yako na Flexpay. Kwanza kimbilia pale Naivas, uangalie ile mat ambayo itakupendeza. That's a carpet ile ambayo itakupendeza. Waambie unataka kuilipia kupitia Flexpay. Hiyo tumemalizana na flow. Kisha tukiingia pale tuko kwa sitting room, kumbuka bado. Tuangalie pale kwa ukuta tunaweza weka nini 75 inches. 75 inches morio. Angalia pale kwa electronics, waambie unataka kuilipia kupitia Flexpay. Utaanza tu na punch buda. As simple as that. Punch na uko na 75 inches. Kidogo kidogo tuingie pale kitchen. Unachukua fridge kama ya Hisense. Wekelea punch, anza kuilipia ile TV polepole. Within 3 months with a 0% interest tunakuganja TV yako. Kwani nini? Patane tena tukirembesha nyumba na Flexpay. Kumbuka *384*300# is the way to go. Tulipie polepole Flexpay tutimize ndoto zetu.